Kwa hivyo watu wa moja tunafanya, tumesafisha water storage facilities kwa hii shule, matangi, mifereji, tumerekebisha mambo mengi. Na bado tutachimba kizima cha katika hii shule ndio watoto waweze kupata maji safi ya kutumia. Pia kutokana na wafadhili ambao wanashirikiana na wizara yetu ya elimu, walete mtambo wa kusafisha maji ambao saizi unajengewa hapo. Najua kwamba kufikia siku 10 kuanzia siku ya Jumamosi watakuwa wameweka, ndio kwamba yale maji ambayo tutaleta hiyo kisima na kwingine yatasafishwa kabla tupatie watoto wetu. Chakula chenye chiko kwa gara walikuwa wamenunua, wameweka kwa store, kuna mahindi, kuna maharagwe. Ile amri ilitoka kutoka kwa CS ni kwamba tusitumie iko chakula. Kwa hivyo tunagojea wataalamu wetu wa afya watuambie tuta dispose kwa njia gani na tuweze kununua chakula kingine kipya. Ndi watoto wakija wapate chakula stock mpya, wakule chakula ambao tuko na uhakika na kile suitability yake ya kukuliwa na binadamu. Pia katika shule kulipendekezwa kwamba tutoe mabati ambayo yako ya asbestos. Tuko na manyumba karibu 6 ambayo tunafaa tutoe hizo mabati, tuweke mabati zingine. Maofisa wetu wa works wamekuja wamekadiria, wamesema nini tunafaa tufanye ndio tuweze kutoa hayo mabati ambayo yanaweza kuwa na madhara kwa afya ya watoto wetu na mazingira yetu kwa jumla. Katika hizo shughuli pia kuna bweni ambayo tulikuwa turekebishe milango iweze kufunguka kwa nje, hiyo kazi tumefanya.